You stand up as written, you will be getting the cry from the bishop. Basi Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Mnasema si kelele ni nini? Maombi. Si majuju ni nini? Maombi. Ni wangapi wananijua? Watu si mae. Naitwa Pastor Peter Mbogote wa MJC Wizara. Niko kwa bonde, mimi si mfupi, si mnaniona? I'm not short, I'm down to earth. Amen. It is a pleasure to come to Nyaroha Girls through my reverend. Na amesema amenipa nafasi hii nikazungumza na nyinyi, na najua kwa dakika chache and I know how to honor people's time. I want to speak briefly and I know I'm going to touch somebody in a different way. Amen. Amen. Prayer works. Amen. Dazo mmeimba ya kwamba si majuju ni maombi. Si kweli? Na wale ambao wanamwamini Mungu siku zote Mungu anawapeana vitu vizuri. Amen. Now because in 14 minutes, because we have 15 minutes, I want to speak something takuwa tuna quote because of time, but najua Mungu atakuwa pia anatupendelea zaidi. Amen. Now because we are youth, si kweli? Yes. Si we are youth? Yes. Mimi nataka niuongeleshe. Si kuongea ni poa? Yes. Ama unaonaje? Ndio. Au ni hivyo tu? Haya. Ni kama leo mtanitoa ushamba ise. Mbona nimeanza kushai? I say basi msiniperekeshe hivyo. Now, mtu akizaliwa from age 0 to 12 anakuanga very innocent. Nikuoneshe kwa nini? Mnaniangalia mpaka naogopa. Nianzie wapi? Nianzie tu hapo. Nimebaki 30 minutes. Nisikiliza sasa. Now, mtu akianza 0 age mpaka 12 anakuanga very innocent to parents, guardian, wale watu wote ambao wako related na yeye. Ni kweli? Yes. Whereby ako innocent mpaka mzazi akimnunulia nguo avae, mzazi akimwambia uko smart anakubali uko smart. Mumeanza kunyamaza, tutakutana. 0 to 12. Mzazi akikwambia my girl look beautiful, akitembea na wewe uko sawa, you know, kwa sababu iko sawa. But now kakatinga kianza, ile tunasikianga vitu vichenja. Things start changing. Unajua kwa nini zina change? Nataka niongele kuhusu kitu inaitwa adolescence. It's not about a name, but I want to get something very sensitive on that word. It comes from adult sense.
unakuwa na sense ya kwamba now you are adult. Kuna mtu ananielewa? Yes. Unajua mtu siku hizi akisikia unasema huyu ako adole, unaona ni kama kitu funny, ni kitu abnormal, but it is because huyu mtu amefika stage ambao anajiona akona a sense ya kwamba she's adult. Unaanza kudigest. Unajua sasa kelele imeisha, sasa tunatulia. Ameanza kuwa na sense ya kwamba now I'm adult. Si kweli? Anaanza kuona vitu ni tofauti. Hata akiambiwa uko smart, anaanza kwa kiona really. Kwa sababu from 0 to 12 kwa nini? Innocent. But sasa hapa adult sense imeanza kuingia. Ni anti mtu mwenye mko level moja kuambia uko smart, unajua pesa. Bado ukisikia mkoro anakuambia kwamba uko smart, unajua anakuchomea. Listen very carefully. There are people who come to school with a mentality as a doctor, but they leave the school as patients. Higher. What do you want to be? I want to be a doctor. What do you want a doctor? By the Madakari, hallelujah. Now everybody comes when she joined a school, want to be a doctor, anatembea kabisa kwa hii kitu inakaa daktari, spend daktari from 1 from 2 from 3. Kwa sababu wapi? Adult sense. Unasikia jamaa, unasikia demo ameanza kubadilika. Unasikia ameanza kuwa rapa. Sasa daktari na kurapa. Inatokea wapi? Akiulizwa tena, what do you want to become? I want to be a DJ or a... Ebu tingisa mtu mwambie, maintain. If you want to be a doctor, as a patient. Haya. Mwambie mwenzako usitoke hapo ukiwa mgonjwa. Mwambie toka hapo ukiwa daktari. How many are blessed? How many are blessed? If you're happy and you know, say amen. Hiyo amen ni kama imepita happy. You people, you are not happy. You are not happy. You are not happy. Siku nyamazi niwaambie why you are not happy. Why are you insisting that you are happy? Can I tell you something? There is a better level than happiness. Na nimependa venye mmenyamazi, sababu mtanisikia. There are level ambao unafika, you no longer interest
interested to be happy because unaingia mahali ambapo panaitwa joy. Because happy comes with things that are happening. How many now are happy? So no one wawili. Na si mlikuwa mnanisisi mko happy? I say you are not happy. Fika level ambayo hata kama kitu kinafanyika venye hukutarajia kifanyike, mwambie Mungu you are still my joy. Let God be your joy. Migrate from the level of happiness. Go to the level of joy. No matter the circumstances, hauna uko nayo. Let the joy of the Lord be your strength. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody said, use what you have to get something in your head. Because one day, what you have in your head will give you something in your pocket. And I realize this is knowledge. Ya kwamba sahi maparo wetu wanang'ang'ana kile wako nacho manze hawatumii when they want to acknowledge, they want to knowledge into their life. Ndio kesho na wewe hiyo knowledge upate katika mifuko yao. Na kuombea kwa jina la Yesu. You will not learn in vain. Not learn and leave this school as a beggar. But leave this school with a better grade. Make sure that your parents get something from your knowledge. Hallelujah. What you are getting now, it is because somebody is taking something from their pocket to inject you with the knowledge. Because they know next time your knowledge will inject something to their pocket. May you use this opportunity. The Bible says, kila kitu kina wakati wake. Your time now is to learn. Your time now is to concentrate. Sawa sawa? And make sure you pursue what you want because you are being valid. Ndoto yako lazima itakamilika tu. Lazima itatimia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Learning to be a dancer is good because even me I'm a dancer. Hakuna mtu anaweza niweza hapa. Supokee. Supokeleze. Supokeleze. Nini? Niweke wimbo. Siaweke ane. Siaweke ane. Siaweke. God bless you so much. I love you.
Galabu nasichana, nachana mistari, na ita jina lake, yeye ni Christ. Hawezi kugalaba. Amen. Hapa na furaha. Furaha sherehe. Leta mama ambaye anataka sherehe. Alao bwana leta tuju. Leo sherehe niliona nikuja na mkogoti. Nataka kumleta tena. Akuje tena. Akuje Sunday. Haya maneno haya yatapikwa, si ndio? Tuone kama atakuja tena. Akuje. Asante wote kwa jina la Yesu. Nafikiri wewe sitakuwa na mengi banda. Unajua huyu sasa ndio nguvu zangu. Akisharuka hapa mimi sasa nikieleza inaitwa tuko digital. Inaitwa ana. Digital ikipita hapo leta analog. Unaweza leta mkasiriko. Ndio kweli. Nimekuja na wageni wengine. Huyo mwenye amesimama hapo anaitwa Joshua producer. Producer Joshua. Wasalimia hawa bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tumeambatana pamoja. Kama alivyosema mimi naitwa Mr. Joshua producer. Tuko pale Kianja. Karibuni. Kuniweka digital. Sasa ana niligundua nyinyi watu mnaweza nipitisha kwa basi. Haya pia tumekuja na mwingine ako pale nyuma anaitwa Malenga. Safi, asante. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii sauti mnaisikia au mnaisikiliza? Mnaisikia au mnaisikiliza? Sawa. Kwa hiyo naomba niangalie watangazaji hapa ndani kwanza kwa ishara ya mikono. Sasa nataka niwaulize swali moja. Sasa hao wote mkiwa watangazaji, nani atakuja kufanyiwa interview huko nje? Sawa. So kwa hiyo mimi sitakuwa na mambo mengi na niseme kwamba asante kwa Reverend ambaye pia amenipa nafasi. So kwa hiyo ikatokea kama ni sadifa tukaambatana na Reverend pamoja na Mr. Joshua producer, lakini pia umesikia Pastor Mkogoti yupo. So kwa hiyo kama kuna Mkogoti basi naomba niwe Mtangi kwa sababu hapa ni nyumbani. Si ndio hivyo? Mimi ndo Mtangi alafu yule anakuwa Mkogoti. Ndio hivyo. Wamesema nyumbani. So kwa hiyo mimi kwa majina naitwa Malenga wa Kilimanjaro. Mimi ni mwanahabari lakini pia ni mtangazaji katika Radio Tokotani. Wangapi wanajua Tokotani? Sasa kama unajua Tokotani, mimi nafanya kipindi gani? Kinaitwaje? Kinaitwa The Wild Showtime. Sawa.
So kwa hiyo nawapenda, nimeona niwasalimia tu, nifike niwasalimie, niseme hi, then baada ya hapo nitarudi kwenye shughuli zangu. Si ndio hivyo? Asanteni sana na tunawapenda. Asante sana. Amen. Ama mnataka tuanze show? Leo ni siku ya sherehe. Amen. Jamaa tunawapenda. Hivi personally nataka kusema ninawapenda sana. Ndio sherehe yangu. Sasa walimu, wazazi wale nimeona hapa, wanafunzi. Mimi sitaki kusema maneno mengi leo. Maana ninajua leo tumekuja kukula, si ndio? Naona nitakuwa ninaharibu sana nikisema maneno mengine. Kwa hiyo niseme tu, Reverend, simubariki ili hawa tuende kukula. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. We promise who? People's demand. Bwana Yesu asifiwe. So Pokoti, it is a demand from the people. Sasa mimi ni nani nikataje? So next time mwalimu, tungetaka tukue na weekend challenge. Na tukikuwa na weekend challenge, make sure kwamba I will bring Pokoti here, then tutamleta. The Bishop, the BOM members, our other guests, teachers and students. Good afternoon once more. Good afternoon, madam. Now, I think this is a day that God had specially made for Yaroha. It is a day that He had planned. We are only fulfilling His promise. He knew it. He knew that it would take place today, and here it is. And we are glad that today we had visitors in school. Are you happy? Yes! Clap for our visitors. Very good. Now it's a great honor to have had this occasion, and Bishop, we thank you very much for the gown. These girls here, today, they are not going to eat 2 or 3 pieces. They are going to eat 5 and all pieces. And it is not going to be your soup ya kawaida. It cannot go beyond this because our visitors have other events to take place. They are somewhere, wametoka Migori, mbali kule, they have to go back, and you can see the weather is not so palatable. Yes. So I'm taking this opportunity to thank all our guests for joining us today.
Angalia huyo msichana ninapoenda kuomba. Si mnamuona ni binti tu. But if I tell you inside this girl kuna watoto. Sasa mnamuona tu. But ndani yake siku moja kuna watoto. That's how powerful she is. She is very powerful. Unaweza kumdharau hapa, lakini ndani yake kuna nation plan. Si ni ukweli? Yes. Sasa ukijielewa wewe ni nani, utaaje kujichezea. Utaaje kucheza na maisha yako because you are carrying something in you very powerful. Na utaaje mtu yeyote kuanza kucheza na vitu vyako vya mbele. Bana wewe ujui kama uko na hata president ndani yako. Lakini leo usipojielewa unaweza cheza hapa, maisha yako yanakatika tu, na wakati kumbe mbele wewe ndio Mungu anategemea. Si ndio kweli? So mjilinde because nyinyi tunapowaona hapa, nyinyi ndio taifa la kesho, nyinyi ndio mmebeba vitu vya maana vya kesho. Wangapi wanani promise Reverend hatutakuangusha? Na unajua nainua mikono hiyo Mungu akiona, si ndio? We don't want kwamba mfunge hapa leo kesho watu hawarudi hapa. Sasa tunakuja kusherehekea. Tunakuja hapa, angalia mzee kama huyu ametoka wapi? Ametoka sijui Migori. Wapi? Ametembea hapa, anakuja anakaa hapa masaa haya yote. Alafu kesho mtu atoke anaishia vijijini hapa. Anaenda kuchunga ng'ombe. No. Tumekataa. We have to put our vision. Lazima tuandike maono yetu yajulikane na maono yetu yatakuwa. Sema amen. Kwa mikono yako tunapoenda kuomba basi. Nataka kuombea hayo maono because najua ndani ya kila mmoja hapa kuna maono ambayo sisi tumekuja kusaidia kuyabeba tu. Hata mimi nimeamua kuja kutoa ng'ombe tukule leo kwa sababu kuna maono fulani nataka kulea na kuyashikilia pale juu ili kesho yafanye kazi. Sasa tuombe Mungu, maana Mungu ndio baba yetu na ndio atatuwezesha, ndio atakulinda. Hata unapoenda likizo, najua mko karibu kufunga, unapoenda likizo Mungu akulinde na kuweke mbali na watu wabaya ili ukaweze kuwa baraka kwa huyo mzazi mwenye analipa school fees ili kesho ukue kitu cha maana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua, maana siku hii ya leo wewe ulijua. Umetuleta hapa Mungu. Nakushukuru maana ulijua hata bodo watakuwa hapa leo. Mungu, kama wanadamu tunaweza tukapanga, lakini mipango yetu wewe ndio unaikamilisha. Na neno lako linasema tunayaweza yote wewe ukitutia nguvu. Sisi kama familia ya Nyaroha tunajiachilia chini ya miguu yako kwa unyenyekevu, tukiomba Mungu kwamba Jehova Ishadao, unapokumbuka watu ulimwenguni ukatukumbuke na sisi. Falme, naombea administration, hata board, walimu, head teacher na walimu wenzake, Mungu wetu, na wazazi wa watoto hawa, familia zote ambazo watoto hawa wanatoka. Tunaomba kwamba Mungu unapolinda watu katika ulimwengu na familia hizo ukazilinde. Mungu wetu, baya lolote lisitajwe ndani ya nyumba wanapotoka watoto hawa. Na neno lako linasema Mungu ni kuombe na wewe utanipa ninachokiomba. Na leo nasimama mbele ya watoto hawa Baba, nikiwa na hakika na wewe, nikikuomba ulinzi juu ya maisha ya watoto hawa. Mungu wetu wa mbinguni, walinde toka na magonjwa, walinde kutoka watu wabaya na waharibifu ambao shetani anatumia. Mungu, walinde kutoka mikosi ya ulimwengu huu. Ninakataa maafa hata na mafarakano ndani ya nyumba zao. Baba, ninaomba ulinzi wako hata katika akili zao na miili yao. Mungu, asiwepo yoyote ambaye shetani atafikia. Neno lako linasema shetani ni kama simba ngurumaye, anatafuta mawindo. Lakini Mungu, kama vile unasema umetupa mamlaka ya kufunga chochote hapa duniani na hata mbinguni kinafungwa. Na hivyo kwa mamlaka hayo tunafunga njia zote za mashetani na mapepo yanayoweza angaisha watoto hawa katika jina la Yesu. Mungu, tunakataa kwamba kila mtoto uliyemruhusu Baba
wetu wa mbinguni kusimama na kusoma hapa Nyaroha, hata changanyikiwa kwa njia yoyote, hata changanywa na mtu yoyote, hata changanywa na magonjwa, hata changanywa na nguvu za mapepo, hata changanywa. Kabili mikononi mwako. Mipaka ya shule hii tunatangaza ulinzi wako katika jina la Yesu. Tunakataa nguvu zote Mungu za ushirikina, nguvu za giza, ziwe ni za anga, ziwe ni za ardhi, ziwe ni za majini, ziwe ni za wapi, tunazikataa katika jina la Yesu. Mungu, tunaitisha ulinzi wako kaskazini, magharibi, kusini na hata Mungu mashariki mwa shule hii. Tunatangaza kwamba mahali hapa Jehova utatukuzwa kwa sababu ya mambo mazuri baya yatazitokeza juu ya watoto hawa. Litukuzwe na lihimidiwe jina lako hata kwa sababu ya siku ya leo. Mungu anapoenda kusherekea, tunaomba kwamba utampa kila mmoja amani. Kama kuna wale ni wagonjwa kwa mili yao, neno lako linasema ulikuja ukaponya kila aina za magonjwa. Mungu, kila aliyekufikia, iwe ni kilema, iwe ni kipofu, iwe Mungu ni magonjwa yote uliyaponya. Na hivyo kama kuna magonjwa katika mili ya watoto hawa, ninatangaza uponyaji mara ya kwanza, natangaza uponyaji mara ya pili, natangaza uponyaji na mara ya tatu, hata na mara ya nne natangaza uponyaji, mara ya tano na watangazia uponyaji, mara ya sita natangaza uponyaji, hata na mara ya saba ninasema Yesu uliponya, na kwa mapigo yako Mungu tunaponywa. Natangaza uponyaji kamili juu ya mili ya watoto hawa. Asante Bwana, maana pia utatupa amani na utatupa upendo kama familia. Litukuzwe na lihimidiwe jina lako, maana najua utatenda hata zaidi ya vile tumeomba. Roho wa Mungu tunaomba tusaidie. Kwa jina safi la Yesu tunaomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen. Barikiwe, mwe na sherehe nzuri. Ninawapenda na tutaendelea kuwaombea. God bless you so much.